Pathfinders! Pathfinders! Hello guys, welcome to Samburumbumba TV. My name is Enoch Abaga Ongera, alias Samburumbumba. And today, we are at... Nyamira Boys High School! Nyamira Boys High School! At a game! Nyamira Boys High School! And these are the Pathfinders! In fact, karibu sana mtazamaji na msikilizaji wa Samburumbumba TV katika siku ya leo. Tumekita kambi katika shule yetu ya Nyamira Boys High School na baadhi ya watafanjia ama Pathfinders. So nimekutana na viongozi wao hapa na pale. Tunaweza kuongeleshana walimu hapa na pale kidogo. Naam. Tunaweza ongea kidogo mambo na yanayohusiana. Alafu what you understand about Pathfinders and satellites. Karibu sana. Kwa majina ni Elijah Roni, kutoka Mombasa, na nilipokuja katika shule hii sikutegemea kuwa nitapata Pathfinders walio active kama kwenye shule hii. Namshukuru Mungu wa kunionyesha kipindi hichi katika shule hii, kwa sababu sikudhania kuwa nitapatana na 70 wenzangu katika shule za huku upande wa Nyanza. Lakini kwa leo siku imeenda vizuri na nimeona mengi yaliyonishangaza na animata, na naamini kuwa nikirudi huko nitachukua hapa nikawafundishe huko. Mwalimu mpya amenifunza mengi, mimi kama komanda kanisa letu huko na pia nimeshika nimeniambia kwenye akili yangu, na ahidi kuwa nitatumia kwa Pathfinders wengine walioje. Oh, nashukuru sana. Kumbe mwenzetu alikuwa kutoka pale maeneo ya Mombasani pale. Tunashukuru sana, na sisi Kiswahili si mdomo yetu. Lakini tunashukuru sana kwa sababu ya kuongelesha kaka. Naomba tukaweze pia kuongelesha mmoja hapa. Unachoma nani? Majina naitwa Bila Mugaro. Wapi? Kwa kisi sasa maeneo gani? Daraja moja. Oh, daraja moja SDS Church. Oh, sawa. Unaweza ambia mtazamaji nini kuhusiana na Pathfinders na shule yako? Mimi ninasema kwa Pathfinders ni vizuri sana. Nimekuja kuzaliwa vizuri wakati mwingine. Alafu ninasema kama unataka kujiunga, kuja katika hapo utapata kanisa Seventh-day Adventist. Ya jiunge hiyo katika kikundi cha Pathfinder. Na mwalimu huyu ambaye amesimama hapa ndiye ametufunza jinsi Pathfinder wanavyofanya, na nashukuru sana. Asante sana, na shukuru sana kwa sababu ya wakati wenu. Up to the next time, labda tutakutana kwa kipindi kingine pale. At the same time, na wahimiza mkaweze kusubscribe. Ya mwisho ni gani? Salamu.